kwa jina la Yesu. Kila mkono ulioinuliwa na kuombea wewe na familia yako na watoto wako. Namuombea baba yako, namuombea mama yako, naombea familia yako. Ndugu zako walio karibu na walio mbali kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mkono ulioinuliwa naweka kinga, kinga ya damu ya Yesu. Naamuru usilogwe, hautachukuliwa msukule, hautalogwa. Kuanzia sasa hivi kila aliyeinua mkono, mtu atakayetega mtego wa kichawi utamnasa yeye. Kuanzia sasa hivi atakayechimba shimo la kichawi atatumbukia yeye. Kuanzia sasa hivi atakayeviringisha jiwe la kichawi litamrudia yeye. Inua mikono juu. Kuanzia sasa kila anayepunga mkono hewani naachia baraka. Kila mtu aliyeinua mkono juu anapunga hewani, punga mkono wako, ninaamuru baraka hapa Bunaz kwa jina la Yesu. Ewe Kyaka, ewe Bunaz, ewe Mtukula, sikia neno la Bwana. Kuanzia leo natangaza baraka kwenye ardhi ya Mtukula, kwenye ardhi ya Kyaka, kwenye ardhi ya Bunaz katika jina la Yesu. Naivunja laana ya kumwaga damu tangu miaka ya 66, naivunja laana ya kumwaga damu tangu 78, naivunja laana ya watu kufa kwa jina la Yesu. Ewe Bunaz, sikia neno la Bwana. Kuanzia sasa napanda baraka juu yako na juu ya watoto wako. Kila aliye hapa, punga mikono miwili hewani, sema napokea baraka. Punga zaidi, sema napokea baraka. Sema napokea baraka. Punga mikono, sema napokea baraka. Sema napokea baraka. Hapa Bunazi, wilaya ya Misenyi, kwa jina la Yesu, napokea baraka. Baraka ya mashamba, baraka ya watoto, baraka ya familia. Napokea baraka kwa jina la Yesu. Punga mikono hewani, Yesu oye! Punga mikono hewani, Yesu oye! Punga mikono hewani, Mama Samia Suluhu Hassan oye! Punga mikono hewani, Mbunge wa Nkenge oye! Punga mikono hewani, Makamu wa Rais oye! Hebu shusha mkono wako.